Basi kumbuka WPS Wasafi. Mambo ni mazuri kabisa. Hii ni episode 21. Namba za simu za makao makuu ya WPS ziko hapa. Basi mambo ni ente, mambo ni moto fire. Karibu. Picha unaita Dira Mapenzi. Au sauti ya mkali mtana DJM. Niko na kijana Shabani hapa. Mambo ni mazuri. Ni nyuma gati Jinery na pale Masai mkabala kabisa na Masai Primary School. Tupige bao, karibu. Mambo ni mazuri. Welcome. Mwamba akajitetea anasema kwamba huyu ni paka asiyekuwa na makwao. Wazazi wangu walimchukua ili tumjali tukumwangalia. Uona nita mimi paka asiyekuwa na makazi. Kwamba eti ni ule paka asiyekuwa na kwao. Kwa hiyo wazazi wake walimchukua akawa anamlea hapa. Binti huyo akapita zake. Kwanza jamaa alichukia kwa sababu huyu binti anasema kwamba anataka kwenda chooni. Kumbe bado anachungulia hapa. Dada akawa ameelewa kumbe huyu binti anaishi hapa. Kwa hiyo hana wazazi manake. Mimi siamini. Wow. Nyao, mimi naitwa nyao. Nyao. Paisi, tayala. Sasa hatoi hata chance hata kidogo. Mara anajidai na wajali. Kale. Basi lazima mtakuwa mmechoka baada ya discussion ya muda mrefu. Kwa hiyo nimeandalia vinywaji. Hayo, chida. Alafu na vitu vya kula kula hivi. Mapoko. Kama vitoshi. Oh. Basi viko vingi vya kutosha hapo chini. Ya una Saudi huyu. Hmm? Ni hayo shiti ma. Kuna kingine cha kuongea? Chuki chuchula. Kama mna toka nje. Yosh. Oh, mimi ninayo. Bani dasawa. Nataka niwasaidie kusafisha hiki chumba. Hii chumba ni chafu. Mbaya kabisa utakaoamini. Hey. Kuna vumbi. Mikwashi, nimekaishi tu hapo bila kuwepo. Basi niendelee nijifanyisheni tu kama vile mimi sipo. Zao zao. Wechi zao zao. Manake kaja mpaka kwenye taa kusoma ya kujisomea. Oh. Washashuo,大家都同學嗎?有什麼功課上的問題? Vipi, kwa sababu hata mimi ni mwanafunzi. Kama kuna discussion tunaweza kujoin. Yani kuwa kwa pamoja. Haa ni maswala uchumi. Mimi mwenyewe nilikuwa namsaidia babangu kwenye makalkulation. Kwa hiyo ekonomi, maswala uchumi sijui ninajua. Vipi kuhusu maswala, hebu angalia, tusaidie basi. Dada kacheki. Itao, jaji 200 wana fangzi. Jaji fangzia menye shangang 10%. Nide nyensin jiyo 40 wana. Shugo ni siang mai jitao fangzi dhwa, budai kwan, gongzi. Kamiswa, fanyia hiyo calculation ambayo iku hapo. Na ni shiyo dojo, tainan zangou chien, mai jitao fangzi na? Pesa, jinsi ya hiyo pesa sijui ya kununua, sijui nyumba, sijui ni na nini. Mambo ya calculation. Kaya. Maswala biashara. Inlea. Huyu alienda supermarket kununua vinywaji. Labda calculation ya mavinywaji sijui ni na nini ya kule, anafahamu. Mambo ya sokoni kwamba nyanya inauzwa shingapi nini. Ndizi sijui mboga, mboga za majani. Nguluma, yani kambale. Inauzwa shingapi, huyu atakuwa najua. Leni maswala NT sijui dola sijui milioni ngapi 400 nini niaje eh? Wewe unafahamu, unafahamu? Ile ni hiyo. Ah, hii haina maana tayote. Kidao timu baihao de shuxue yi jiu shi xianxing zengzhang de sudu, yongyan ganbushang zhishu zengzhang de sudu. Binti, kambe ujui hesabu eh. Ah. Yani kwenye wanasema kwamba inbushi ni xiangzhui. Kwenye maisha kuna vitu vingine hata uvipiganieje uwezi kuvipata. Yashing. Unaona hii? Kuna vitu kwenye maisha unaweza kupambania lakini hakika 100% huwezi kuvipata. Kwa hiyo swala la uchumi wako liko lacking. Yaani maana yake ni hafifu. Mm. Haba? Okay sawa. Na ni mama taulo halo. Basi nyie wawili. Endelea discussion. Maana yake binti alimboa. Kwenye maisha, maisha yanasema unaweza kupambania jambo. Kuna kitu ambacho unaweza kukipigania muda wote lakini for real uwezi kukipata. Mama. Pia kwenye mapenzi. Kuna mtu unaweza kumtaka kwa gharama yote ile na nini lakini pia ikawa haiwezekani kitu kuwa naye. Yaani nimepambana muda wote ule. Sasa sababu yote kula mapilipili muda wote sijui ni na nini? Kutengeneza makeke sijui eh? No way. Hii labda ni alam. Alamu ya kuniamsha mimi kwamba shangu. Kiole. Kwamba ni mrembo. Alafu na isosha na akili.
如果天天和欧浩辰yuko na Ocheni kila siku, 欧浩辰不喜欢上他才怪。itakuwa ni mbaya kwake huyu jamaa asipompenda. Ah, yani kama mimi. Inawezekana kweli asimpende udem? Paka chumbani, shuleni. Mgawani kwenye maonyesho. Yani manake lazima nifanye juu chini ya kumtoa huyu Ocheni. Nisome English sana kwa sababu ndio somo na mtihani utakaokuja, mtihani wa Kiingereza. Yani manake nikifaulu utakuwa wote kwa pamoja. Nijisomee na vitabu viko hapa tayari. Nimeshaamua. Asa nataka kujisomea. Unaona? Chungji kouyi jiaocha. Middle level English. English ni ngumu. Sana. Alisoma vitabu vya Kiingereza sana. Lakini shida ni mpaka afundishwe. Mshikaji ni mwalimu, anajua vizuri. Yule Haosheni ni mtaalamu sana. Yani kila kitu mimi nitagusa hakuna chochote, na maanisha kwamba mimi nitafeli. Jamani, Kiingereza ni kigumu. Mpaka analia, ni shida. Hiyo ni lugha ya Kiingereza mjomba. Mara kidogo, huyu binti akamata udhaifu wa huyu jamaa. Ana picha yake huyu mshikaji akiwa ni mdogo alivaa gasketi. Anambia ukivaa sketi unapendeza, ulipatia pia picha. Mara ya kwanza shangazi alimpatia. Anambia unaona hii picha? Yaani huyu jamaa alivyokuwa anavaa sketi alikuwa anapendeza akiwa mdogo. You are so adorable at the sketi. Yeah, unapendeza kweli kweli ukiwa umevaa sketi. Tena mini sketi. Sasa hii wanafunzi wengi wataiona. 这么可爱的照片，阿姨怎么可能放过呢？你说是不是？当然留下来珍藏着。utaki kuichukua kwa sababu shangazi asema aliitunza kama hazina. Kwa hiyo wewe utaki uichukue, natakiwa nirudishe huko. 这个真的是。asa kitu cha kufanya ni kitu kimoja. 阿姨当时拿给我看的是。wewe tatu balabala hapa. 小姐。watu wataiona, unavaaga sketi asiye ulikuwa mpendeza, yanakuwa kama wakiki wakike hivi. wewe shida yako nini? leta hiyo picha ise. wo. anaambia nataka unisaidie kitu. Yao, baito nida. Ungea, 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 kuliko hiyo picha mtu mwingine yoni. Jinwen. Nisaidie Kiingereza. Rewo bangi. English. Eh? Eh, Kiingereza. Akambe yoni mpumbavu. Wewe wada shijie ma. Yani mimi siwezi kupoteza muda wangu kufundisha mpunda kama wewe. Ahambia, okay poa. Yerewa kwamba kama utaki unisaidia. Fanga. Kitao shuesha kumbu. Basi, hii picha nakwenda kuibandika kwenye ubao matangazo shuleni. Bambu shinwe aaa. Utanisaidia, unisaidia. Jibutie, ujibu. Kiingereza kigumu, lakini unakijua. Kiingereza ni kule ni kigumu. Kigumu sana. Leta hapa hii. Jamaa kachana kabisa. Pumbavu. unantishia kitu gani we? Basi akambe okay. Fanjo wa hayo hondo cha. Nazo nyingi. Wa hayo shuenjwa na. Yani manake hiyo ni moja tu. Uona fikiri kumanake ni kwa najua kumbo utafanya hivyo. Oh, yeah. Nazo nyingi, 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 nyingi. Zile nazo mpaka ulivyokuwa umekuwa kuwa umefikia hapa huko hivi. Ulikuwa unavaga sketi. Unacheza sebene. No mambo haya. Asa itakuwa ni shida. Ujamaa hizo picha hataki zionekane. Zitamharibia, na afahamu binti ni kichaa. Manake ashajua hasa mambo haya. Inabidi huyu amtoe. Amtoeje kwa sababu naye baada kujua demu mwingine anaishi hapa. Ndio hataki kuondoka, anataka usiku wote basi abaki hapa. Kwa hiyo kuna shida. Haucheni, hebu angalia. Hapa nashindwa sijui nianzie sijui nini. Manaye huyu naye hamna kitu hapa. Huu ni pesa tu ndio nilimpeleka kwenye shule nini? Ili afanikiwe kwenye mapenzi yake. Anaambia bwana, mimi nafikiri kwamba uende. Maana mimi nataka nitoke nje, najisikia vibaya. Shiba. Nini? Zauzao. Zauzao ndo kapona tu, useme kwamba ni mgonjwa alafu maradhi yamehamia kwako. Sio serious kiasi cha namna hiyo. Maana kwa binti alikuwa anataka mjali, akambe shagu. Mimi nafikiri kwamba leo tuishie hapa. Tuite leo pia ni siku na kesho pia ni siku. Siku ya Jumatatu. Mimi nitaleta zote zikiwa zimekamilika na kila kitu kitakuwa kiko poa. Si unaniamini? Basi akambe hata hivyo mimi mwenyewe nachelewa kwenda nyumbani. Udada akawa ameelewa tu kwamba kuna shida. Asema itabidi mimi niondoke. Shidai bahaiza. Samani kuhusu hilo. Maana yake sijisikii poa. Dada akawa ameelewa.
乌卡加梅沙古，多谢古鲁。你跑过来看，我们姑家过头过姑家光个列 family 哎，对。我们家好 family 啊，好深。不行，所以就不能送你出去。来，你什么？你对。kuna vitu natakiwa kunifundisha kwa hiyo hata kuwa na nafasi ya kusindikiza nje. We vipi? Yani binti ya kumpa nafasi ya tajama aende. Ambea kwa hiyo si unaishi hapa. Basi si lazima kusaidie. Haushen. Usifiche ukweli kwamba binti anaishi kwenu. Hakuna mtu ambaye atawaelewa. Lakini hakuna mtu atakayewaelewa pindi tu watu watakapojua. Lazima watajua kuna kitu hapo. Kwa hiyo msijali. Siku ya Jumatatu nitamaliza kila kitu. 我来做也是一样的。那不是用给他们过不少的钱，是那么有。阿乌那诺嘛。拜拜。拜拜。无奈，亚马卡乌哥跑乌德姆，阿那困难苦涩嘛，乌昆巴乌阿那伊西阿巴。我来是。你他苦松布阿巴代，拉金。乌姆先生，阿巴托恩德乌卡尼弗迪西乌哥，阿查蒙布阿哥。巴西宾特，阿弗里克乌昆福库扎杜亚卡普。阿苏达达乌阿基弗迪西乌塔比阿库拉拉。Jamaa anafanya makalkulation nini aje anamfundisha mtu ambaye anapiga usingizi. Unacheka mambo hayo. Ana ng'ombe huyu. Mbona mimi nina kazi? Hiyo kazi jibu lake ni rahisi tu. Sema tu jamaa ni mgumu. Goya. Amka. Ewe. Chenza za. Wo kan wo ma haji bie xue la. Bu. Sume lala ta sumaje. Ni ju fangqi diao. Utaki uache. Mimi sijalala. 这么简单的题都不会做。为什么你们说的来是来是那么？大学的。还是要他们应该应该就关于书里面的深度过了。那我那福建话不他不看的，还不我让你过理解吧。写的这个 Yumi Yumi 是什么意思 ？Yumi Yumi 嘛，那肯定不念的。你不知道？我有意。You You， 你那嘛那喂？这是我。咪咪那嘛那咪咪。You Me 就是你。You Me You Me， 我有那咪咪。翻译一下就是。也那嘛那肯。Tuko mahali pamoja. You and me. Anapewa kumbe anajua jua. Bisa, bisa. Tuko kwenye boti moja ndo manake. Kwa hiyo you and me, yani manake tuko kwenye boti moja. Kambia sikiliza. Yola. Chuli na. Hebu fuata hizi contest ya pa. Mchanda tanpan. Kwenye business conference uni na nini. Bisa, bisa de yisi inga shi right back at you. Mimba? Unaona? Unaona nileo? Chuta ika xiangde chingsung de yujing li. Nijio inga shuo. The same. Unasema the same to us. Chiru. Kumbuka. Tolema. The same to us. 那什么样的？这 conversation 你皮用到？我是用来tumia. 关键就是 tumia you and me. 关键就 tumia. 的时候。Same as us. 我也发现，刚才你想我分析什么呢？不麻烦。马来语 tuivu tuivu， 但是英语是说的比较。Watch sister 是什么 ？Watch sister 那嘛呢 ？Watch sister 表妹啊。Watch sister 那嘛呢？恐怕 binam。Yani binamu. Dada inamana dada. Watch your sister. Watch your sister. Bo, usho ni shibu kuhu. Uo unandika watch sister. Watch your sister. Kuhi, ume kuhi ya. Misi jafanya hivi kwa nina madhumuni ya kambia kili yako imejaa maji. Zijin shui la. Uo bongo unamaji u. Wasi shangshuo umudushu da chifen. Jusha ni shidao yudin jinjang. Soi wasi shangshu xiaohua. Fangsa isha ni de xinqing ha. 我的心情不用你来放松，好不好？喂，我是一代官保的国帅，国帅的，我你发现过那目的，捧巴夫。气死！我那提前那有 picture， 反正我你发现过那咱们那过去吃，没那选择，我就捧巴你 VIP 啊，怕，没说给我他过去。是你？巴多，哈巴里那过你人间的，你 episode 一那么呀？Tuwetu kangali episode 22 kutoka WPS. Picha yetu naona na muda wa kutosha sana. Numambwa, namba zangu za simu ni 0678 06 095 458. Au sio, naitwa DJ M WPS, namba 22 nafuata. Karibu, karibu sana. Tuende sawa.